ambapo tunaendelea na mjadala kuhusiana na changamoto za walimu wa JSS nikiwa bado na Polycarp, Patience na Moses. Kabla ya kuchukua pumziko nilikuwa nimewauliza swali. Mbona mnakimbia kutafuta usaidizi kwa wanasiasa na sio vyama kama vile kupeti na vyama vingine ambavyo vinapigania maslahi ya walimu? Tuanzie na Polycarp. Naweza sema kuna reasons tofauti tunaenda huko. Kwanza tumeona kuna ubaguzi katika kuajiri walimu. Hawa wanasiasa ndio wanaopewa barua za kazi ya kudumu. Na kuna ushahidi tosha. Tumeona katika mtandao wabunge wakipigana kama juzi kisi kulikuwa na mkutano fulani nikaona wabunge wa UDA wakipeana karatasi za kazi. Alafu wabunge wa Azimio wakawapata na kukatokea vurugu. Wakauliza mbona mnapea walimu ambao wamehitimu masomo juzi na ile hali kuna walimu wengine wako hawajapata kazi ni wazee. Hawa ambao mnaosema kwamba mna uhakika wanapewa ni akina nani? Ni jamaa zao ama ni watu walio na uhusiano wa karibu na wao hasa ni walimu wapi? Hao nadhani ni wale kulingana na Kenya connections, nadhani ni kama walimsaidia katika campaign zake, kama labda ni wa jamii yenu. Sielewi vile ambavyo nafanya, lakini inafanyika. Kumaanisha kwamba ni kuna ufisadi katika utoaji wa ajira. Yeah. Patience kwako. Yeah. Mbona mnawakimbilia hawa wanasiasa? Na umesikia kulingana na jinsi Polycarp amesema, hawa wanasiasa pia mbona ni wao wanapatiana hizi barua? Na hiyo swali pia tumekuwa tukiuliza TSC kila wakati tukienda maandamano. Imekuwa ni kuwa waheshimiwa ni wao wanapatia walimu kazi, sio TSC tena. Kwa mfano, tunasema wakati unataka kusaidia mtu, msaidie kutoka chini. Hawa watu wananunua, hawa ambao wanapatiwa mabarua. Kuna wale inabidi wanatoa 1400 kupata barua kama hiyo. Sasa hapo umesaidia mtu kutoka chini ama umetafuta. Sababu mtu ambaye ni maskini haezi pata 1400 kununua barua ya kazi. Alafu pia hatuna imani kwingine kuna ubaguzi wa pia kupet. Sababu utapata kuna kwingine ambao wako sawa na sisi, wanaandamana na sisi, lakini kuna kwingine wamekaa kando kabisa. Na kwa hivyo tukiona kuna ubaguzi kama kwa mfano wakati tunataka kukuwa na maandamano, hawa viongozi wa kaunti wanatupigia simu sisi viongozi kutoka juu. Wanatuambia hapa mahali nipo tumeambiwa hatuwezi patiwa barua kama haijatiwa saini na kupet. Lakini wakienda kwa viongozi wa kupet wanasema sisi sio watu wa kupet. Kwa hivyo ikifika hapo unajiondoa, unaenda kutafuta usaidizi kwingine. Na unapata kuna wale viongozi ambao hawapatiani barua na wanaungana mkono na sisi, wanatusaidia pia kufikia TSC na kufikia serikali kule kwa kuwasiliana. Na ndipo utapata kuna wakati utapata kuna kikundi cha walimu wa interns wamekaa chini na waheshimiwa wao na wanawaelezea mashida yao na wanasikia, na utawapata kwa mtandao. Hao viongozi ni wao wanaenda kusema pale kuwa sio hatia vile serikali inafanyia hawa walimu. Moses, umesikia kwamba mmetajwa kwamba mnabagua. Ni kweli mnabagua? Kuna baadhi ya maeneo ambapo mnaunga mkono hawa wanagenzi ambao wanagoma, na kuna kwingine ambapo haungi mkono, mnabagua? Sijapata habari sahihi kwamba kuna mahali ambapo wanabaguliwa. Lakini vile nilikuwa nimekueleza tu kwamba kuna kiwango fulani ambapo kama chama hawawezi wakavuka. Kulingana na utaratibu wa kisheria. Kwa hivyo inafaa pia ndugu zangu na dada zangu ambao ni interns waelewe kitu kama hicho. Nilivyokuambia hapo awali ama nilivyoambia hawa ndugu yangu na dada yangu hapa ni kuwa tunawaunga mkono, tunasikia uchungu ule ambao wanasikia, ingawaji unajua naisikia zaidi sisi ni kuhisi na kuwahurumia, na kuna vitu fulani, kuna hatua fulani ambazo tunatumia. Kwa hivyo hapo ambapo anazungumza kuhusu ubaguzi siwezi nikataja, siwezi nika confirm. Lakini pia
ninajaribu kuwa encourage waelewe kuwa sheria ipo na kuna hatua ambapo union hawezi kachukua ama ikaenda ikavuka wakati wana union inasaidia. Mm-hmm. Na pia ningeomba, ningelipenda niwaombe kuwa washukuru wale ambao hawajafika pale wakiandamana lakini wanatoa ushauri ambao union inatumia kuwatafutia jinsi ya kutatua yale matatizo ambayo wanayo. Kuna wengine ambao hawaendi kwenye haya mazungumzo katika maandamano. Mm-hmm. Lakini kuna ushauri ambao wanatoa na ushauri ambao yanatoa yanazaa matunda. Mm-hmm. Lakini bado tukisalia kwenye swala hili, mbona wanasiasa wanaonekana kuingilia sana swala hili la utoaji wa ajira kwa hawa wanagenzi walimu? Tatizo liko wapi ama ni nini ambacho kinaendelea? Mbona wanasiasa wanaonekana kuingilia sana swala hili? Unajua wanasiasa wengi Kenya sio viongozi. Ni watu ambao wanapenda kucheza na akili ya watu. Kwa hivyo wanatayarisha mazingira ili wakati watakapokuwa wanarudi katika siasa watasema, mliona wakati kulikuwa kuna shida ya uajiri ya walimu barua ngapi nilipeana. Kwa hivyo anatengeneza wanasema ground. Mm-hmm. Ili wakati atarudi kuna vitu atasema kwamba alifanya. Lakini kulingana na sheria mwalimu anatakikana haajiriwe na Teacher Service Commission. Na haitakikani kwamba Teacher Service Commission inapeana barua eti MP ama Cabinet Secretary aende akagawane aende akapeane hizo barua kama peremende katika eneo ambazo wanatoka. Wanavunja sheria. Na hilo ni jambo ambalo tumeambia Teacher Service Commission na hata nitasema sasa hivi. Mm-hmm. Kuwa ni kinyume na sheria na kikatiba ambayo imeweka Teacher Service Commission kama independent commission. Na bado tukisalia hapo, itakuwaje hii tume ya huduma za walimu TSC itatoa hizi barua kwa hawa wanasiasa na sio kwa hawa walimu? Itakuwaje, itafikiaje mpaka hapo? Nafikiria wakipelekwa kwa bunge ama tuamue tuwapeleke kotini, lakini sasa unajua tukiwapeleka kotini lazima tutafute yule mwalimu ambaye alikuwa amepewa barua hawe shahidi kwamba alipewa barua, hakuajiriwa kwa hakuajiriwa kulingana na hatua ambazo huwa zinatakikana mwalimu aajiriwe. Na mwalimu kama huyo hawezi akaja kwa sababu pale unapoona hawa wanasiasa wanapeana hiyo barua vile hawa ndugu yangu na dada yangu anasema hapa. Mm-hmm. Huenda pengine pia wanapeleka pesa huko nyuma ya tent kama asante. Hawapewi bure. Kumaanisha kwamba hizi barua zinauzwa. Naam. Mm-hmm. Kwa hivyo hata tungelisema kwamba tunachukua hatua ya kupeleka Teacher Service Commission kotini. Kwanza koti itatuuliza umekuja kutetea nani? Nimekuja kutetea Moses Mbora. Na Moses Mbora ni mwalimu wa kudumu ambaye ni member wenu ama ni intern ama ni PNP permanent and pensionable ambaye analipa agency fee kumaanisha kwamba hajakuwa member ama ni vipi? Kwa sababu hata pale na wakili anapozungumza mbele ya koti. Mm-hmm. Judge pia anamwangalia. Hii kesi umeleta hapa unaruhusiwa kusimamia huyu mtu ambaye unamzungumzia? Kwa sababu kama uwezo hauruhusiwi, kesi inatupwa nje. Kwa sababu kwa hivyo kuna changamoto nyingi. Peleka Teacher Service Commission kotini, huyo mwalimu ambaye alipewa barua hata kuja kama shahidi. Judge pale pia ataangalia ni umeleta Teacher Service Commission kuhusu mwalimu XYZ ambaye ni intern. Amenunua, amepewa barua, amini mwalimu huyu ambaye hajakuwa member. Unaruhusiwa kumsimamia kotini? Eti sheria ikuruhusu. Umekuja hapa kama nani? Kesi inatupwa nje. Haya, bado tukisalia hapa kwa hawa ambao mmedai hapa kwamba mnajua kwamba wamepewa barua, mnajua fulani amepewa barua. Mna huo ushahidi? Naam, ni rahisi sana kupata ushahidi. Kama kwa mfano, zamani kulikuwa na merit list ambayo TSC ilikuwa inatumia kuajiri hawa walimu. Mm-hmm. Kwa hivyo wakienda pale
watajua, sababu koti itasema kuwa tunataka ushahidi, tunataka kujua ni mwalimu yupi huyo. Ni rahisi sana, ni kuenda pale na kusema, kutafuta yule ambaye hakuandikwa kutumia the merit list. Sababu zamani, mwalimu ambaye alikuwa napitia internship, alikuwa napata alama 30. Mwalimu huyo, akienda interview na walimu wengine, huyo ndo anachukuliwa wa kwanza. Lakini saa hii, sisi walimu wa ambao tuko internship, tuko na wanafunzi ambao tulifunza wakiwa form 4, wakapitia university the 4 years, na wamekaa nje 1 year, na saa hii wako na barua ya kudumu. Lakini sisi ambao tuko hapa, kuna walimu ambao wametoka kutoka 2016, wako karibu kufika age limit ya kuandikwa kazi na TSC. Na ni makosa kabisa. Kwa hivyo kupata walimu ni rahisi sana, sababu hawakuingia kwa hii system through the merit list. Waliingia na mlango wa nyuma. Kwa sababu kama jinsi unavyosema kwamba kuna yule hata mwanafunzi uliyemfunza amekuja nyuma yako, hata amekupiku, amepata hiyo barua ya kupata ajira ya kudumu. Mnafanyaje kazi uhusiano, kwa sababu kama unawakia kwamba Agnes nilimfunza na amekuja hata amenipita, na ile barua ya ajira hakuipata kwa njia halali. Mazingira ya kufanya kazi yakoje sasa? Hayako sawa kabisa. Sababu kwa mfano, tunafanya kazi sahi pale primary school. Tayari hiyo ni shida ya kutosha. Kuna walimu pale wanatuona ni kama tuko juu yao. Kwa hivyo hata hawapendi kukaa karibu na sisi, sababu wanaona kama ni madharau. Hatupasi kukaa mali pamoja na wao. Alafu sasa aje huyu mwalimu ambaye wewe ulifunza kama mwalimu. Alafu sasa itafika sasa unaona ni kama huyu ni mdogo wako ambaye anakukomand. Kwa hivyo pia hata hiyo heshima na working relationship haitakuwa mzuri. Na hata utapata pia, unajua binadamu ni binadamu. Utapata pia mwalimu anaenda kwa wanafunzi kuambia huyu alikuwa mwalimu wangu lakini sasa ni mimi niko kazi na yeye. Kwa hivyo hapo hata kazi kufanya, hata utaenda kutakuwa na aibu mbele ya wanafunzi wako. Kwa hivyo kuna shida mingi sana, na ndio maana unaona mwalimu barabarani na hasira sana. Ataki huyu ameamua harudi shule mpaka mambo yawe laini. Haya. Naam. Ukizungumzia tu hilo, ukimpata kwamba yule mwanafunzi ama yule mwalimu ambaye una uhakika kwamba alipatiwa barua kwa njia ambayo sio halali, mnajipata kwamba mko katika shule moja, mazingira ya kufanya kazi yakoje huko Murang'a? Kusema kweli, kama mwalimu unakosa motisha ya kufanya kazi, kama ambavyo dada yangu amesema hapa, sisi wote koti ilipoamuru iko work iko pay. Sasa mimi kama mwalimu under internship terms, naamka naenda shuleni na nimepewa the same number of lessons, tunakula the same food hapo. Alafu baada ya mwezi dadangu analipwa 1,000 ama 60 na mimi nalipwa 1,017. Ninakosa motisha ya kufanya kazi. Remember, kumbuka mimi ni mwalimu na mimi ni binadamu na nina hisia. Naweza kosa kufunza huyu mtoto vizuri, kwani pia motisha yangu, the intrinsic motivation haiko. Extrinsic, kuna intrinsic na extrinsic. Intrinsic ni kutoka ndani. Extrinsic pia huyu mwalimu anafaa, ndio maana walimu wanagoma, wanapaswa kupewa that money, pia kuna shida mingi ambazo zinafanya tuingie huku katika migomo. Kwa hivyo nadhani the government pia iangalie the psychological aspect ya hawa walimu. Ni huko kuona wenzetu ambao ni hawajahitimu ama ambao wamehitimu baada yetu, kupewa kazi mbele yetu, kuona wabunge wakipeana kazi, na pia kukudhalilisha kazi ya mwalimu na kutulipa pesa kidogo hivyo. Aya, asante Moses. Kuna tumaini kwa mwalimu wa JSS? Na iwapo kuna matumaini, ni karibuni ama ataendelea kusubiri? Kama vile nilivyokueleza hapo awali, walimu wa junior secondary wako aina tatu. Kuna wale ambao wameandikwa direct kama permanent and pensionable, kandarasi ya kudumu. Kuna wale ambao walikuwa kwa primary, walikuwa na kandarasi ya kudumu, wakaenda masomo ya hali ya juu, na sasa wakaitimu, na Teacher Service Commission iliwaleta katika junior secondary. Alafu kuna wale ambao ni interns. Wale ambao wako na shida zaidi hasa kuhusu malipo ni wale ambao ni interns. Na nimekuambia kwamba kuna matumaini. Kuna matumaini, na matumaini ndio haya. Katika hii budget ambayo inaenda kusomwa, kuna pesa ishatengwa tayari.
kuwa kuna walimu 1026 wa interns ambao waliandikwa mwaka jana mwezi wa kwanza. Watapewa kandarasi ya kudumu mwaka ujao mwezi wa kwanza. Ambayo sisi hatujapendelea kwamba ifanyike hivyo. Kwa sababu tulikuwa tunataka mara tu baada budget kusomwa na kupitishwa. Kwa sababu kupitishwa hiyo huwa ni hadi mwezi wa tisa. Kama hiyo kandarasi ya kudumu wangelipewa, tungelifurahia sana. Kwa sababu wanapitia magumu, wako na uchungu. Na mwalimu akiwa na uchungu katika roho yake, yule mwanafunzi ambaye anamfundisha hatapata huduma ambayo inafaa. Na huu uchungu ambao mwalimu yuko nayo pia inaweza kapita iende katika tabia na roho ya mwanafunzi. Na watakuwa ni wanafunzi ambao watakapokuwa wakubwa watakuwa ni watu pengine hawajali, kwa sababu mwalimu hakuwajali, sio kwa kupenda kwa mwalimu, lakini kwa kutokana na yale ni fadhila ama ni vipi ambazo wanapitia kwa sababu ya serikali. Kwa hivyo wanafunzi wana matatizo, na wanaweza kuwa na matatizo hata mbele, hata baada ya kuwa na familia zao, kwa sababu ya yale mateso ambayo walikuwa wamepitia. Na hata haya maneno maisha ambayo walimu wanapitia yanawazonga mawazo. Na pengine hatujakuwa wazi kusema hapa kuwa hata kuna wengine washajinyonga. Kuna wengine wamejiua kwa sababu ya shida ya msongo wa mawazo. Na serikali inatakikana ijue hii. Kwamba wanatesa walimu, na hayo mateso wanapatia walimu yatawazonga kwa miaka nyingi. Na pia itadhuru wale wanafunzi ambao wanafunza. Na wale wanafunzi ambao wanawafunza. Kwa hivyo inatakikana watoe suluhisho. Haya, asanti sana Moses, Patience pamoja na Polycarp. Bila shaka mwelekezi wangu ananieleza kwamba tumezidi kuchukua muda hata wa taarifa hiyo nyingine ambayo inafuatia ya Kiingereza.